Nenye ndirinche nabwate chimbaba nango nairuka ingiko mochoria waberi jambarore wabeno kumbarore amona bande wamenye taroro aye ayerera oye tigense terina gosemeria ense yengo sambuere aye beke ange se chinchera chonsi ekonuge kubuga tomoro toto monene na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo, ifanyie mkono hivi. Kwa majina naitwa Dan Hassan, mwimbaji wa country music. Direkta amesema kofia yangu inaweza kuambia. Niliitwa na familia nije kuwafariji. I'm doing the song ema ambingi yewocha mtoeba makongwae nemechandeans to wetirense.